Mimi hapa kwa lockdown na curfew sijafurahia hata kidogo. Mimi hata nilikuwa stage hoping zitafunguliwa mimi niende nione fiance wangu. Alinitumia fare. Wish ningekula hiyo fare. Ha? Hata nilikuwa nimebeba my music system tulale tukikesha. Then nakula njugu na beba mattress then ifunguliwe. Ah mimi sijafurahia hata kidogo. Hata heri singenunua hii pombe.